mstari wa tatu ni hapo tunaanzia usomi. Gatatu no kuri gatatu Yohana aravuga gutya ngo Yesu arabasubiza ati no aramusubiza ati nokuri nokuri ndakubwira yuko umuntu utabya ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana. Nikodemo aramubaza ati mbese umuntu yabasha ate kubyarwa akuze yakongera gasubira mu nda ya nyina akabyarwa? Yesu aramusubiza ati nokuri nokuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka atabasha kwinjira mu bwami bw'Imana. Ikibyarwa ku mubiri nacyo ni umubiri, ikibyarwa ku mwuka nacyo ni umwuka. Witangazwa nuko nkubwiye yuko akwiriye kubyarwa ubwa kabiri. Umuyaga uhuha ushaka ukumva guhuha kwawo, ariko ndumenya uva kandi ndumenya aho ujya. Niko n'uwabyawe n'umwuka wese amera. Amen, amen. Usirize mu gusoma mu gitabo cya Tito. Tunaenda kwa barua ya Tito. Wanditse Tito. Tito ni hiyo barua tunaenda kusoma. Utambutse Timoteo wa kabiri uzugera kuri Tito. Nyuma ya kitabu cha Timoteo wa pili ni hapo utamuona Tito. Ibice bitatu n'umurongo wa kane. Sura yake ya tatu mstari wake wa ine. Tito ni watu wageze. Kama sote tumefika hapo. Gatatu no kuri kane haravuga gutya ngo. Biblia inasema hivi. Nyamara kugira neza kw'Imana kw'Imana umukiza wacu n'urukundo akunda abantu bwabonetse idukirisha iradukiza itabitewe niyo mirimo yo gukiranuka twakoze, ahubwo kubw'imbabazi zayo idukirisha kuhagirwa, ariko kubyarwa bwa kabiri idukirisha no guhindurwa bashya n'umwuka wera uwo yahaye Kristo umukiza wacu kuducunshumuriraho cyane, kugira ngo dusindishirizwe n'ubuntu bwayo duhereko tube abaragwa dufite ibyiringiro byo kuzahabwa ubugingo buhoraho. Amen, amen. Imana ishimwe kuyongerekane kudutandukanye kuduteranya hano. Mungu wa mbinguni asifiwe kwa sababu ametupea tena kuweza kukusanyika hivi. Kuva kuwa gatano twarateranye. Tangu siku ya tano tulianza mkutano. Ejo twiriwe materaniro. Jana tulishinda katika mkutano hapa. None kandi tuyabyukiyemo ibyo byose tubihatuyabwa n'Imana. Imana ishimwe. Na leo tena tumeamkia ndani ya mkutano, na hiyo yote tunaipewa kwa Mungu. Mungu wa mbinguni asifiwe. Tunachari kwa tufuga Pentecoste. Tungale tunazungumzia Pentecoste. Pentecoste. Pentecoste ndiyo tunazungumzia. No, nizitatu. Nizitatu. Muna namuna tatu ya Pentecoste. Aliyo Pentecoste ya Bayuda tukwa raivuze. Kuna Pentecoste ya Kiyuda ayo tumekwisha kuizumulia. Tukasa tufuga Pentecoste iseza naulisha. Na pia tukazungumzia Pentecoste kwa agano jipya. Tuvuze isezerano rishya, tuba tuvuze Abayuda hamwe n'abanyamahanga. Hapo tunasema Wayahudi na mataifa pia. Mu byakozwe ndimwe ibice 10 kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 10. Nono dusangaho Pentecoste y'abanyamahanga. Hapo tunakuta ama tunagundua Pentecoste kwa mataifa tu. Yacu yabwiharizwa. Kwa kimataifa kwa upekee. Yacu yumwihariko. Yacu yumwihariko. Kwetu kwa upekee. Izo rero nizo zitatu tuvuga twaganiriyeho zimwe. Hiyo ndiyo aina ya Pentecoste ambayo tumezungumzia. Undi kandi bakavuga ngo Pentecoste ni kuvuka kwa itorero. Na ingine useme wanasema kama Pentecoste ni kuzaliwa kwa kanisa. Ubwo itorero tuvuga itorero. Hapa tukisema kanisa. Biblia zitubwira ngo itorero. Biblia inasema kanisa. Ngo na abantu bakuwe mu bandi. Ni watu ambao wamechaguliwa miongoni mwa wengine. Abandi mu bihumbi byinshi harabi Imana yatoranije. Katika maelfu mengi ni wale ambao wamechaguliwa. Ibakura mu bandi kubwende bwayo. Na
Mungu akawachagua kwa upendeleo tu wa Mungu. Kubumana bwayo irabatoranya. Kwa Mungu wake peke yake ndiye aliwachagua. Irabajana na akawachukua. Ibashira handi hano. Na akawaweka fasi nyingine. Ibiti torero. Na hao ndio akawaita kanisa. Itorero kanisa. Ni ubutumwa bwiza buratubwira gutya ngo. Ah, katika injili inasema hivi. Na Yesu amasengesha abigishwa. Na wakati Yesu aliombea hawa wanafunzi wake, yabwiye ise wamutumye, akaambia baba aliyemtuma Yesu, ninamubwira ngo wambaye. Kasema wale ambao umenipea baba ndi wambaye. Wale ambao umenipea, haleluya, amena, baba ndi wambaye. Wale ambao umenipea baba, sawa ni hai. Aha, iko mimi ambao nimewapewa. Baba ndi wambaye. Bali ni wewe Mungu baba ambao umenipea. Warabambaye baba banje. Wa umenipea wakawa wangu. Wabakuye mwisi. Umewatosha katika dunia. Urabamba. Na ukanipea. Naje nabigisha jambo ryawe. Na mimi nikawafunza neno lako. Kandi jambo ryawe bararimenye. Na neno lako tayari wamelijua. No, ngiye kugenda. Na hapa sasa nataka kuenda. Mbasize mwisi. Ninawaacha katika dunia. Ariko sabisi. Lakini wao si wa dunia. Lazima anichubahiro. Utukufu kwa Mungu wetu. Haleluya. Amena. Kristo yaraduteruye, Imana yaramuduhaye. Mungu ndiye amempea kanisa Kristo. Utumwabwiza kwa wanadamu utubwira gutya ngo. Ana injili nasema hivi. Ngondauja kwa Yesu. Hakuna ambaye anakuja kwa Yesu. Ngotarejwe na data. Ah, bila yeye baba kumuleta. Abimana yahamagaye. Wale ambao Mungu amewaita. Abimana yareheje. Ah, wale ambao Mungu amewachagua. Irabatoranya. Na akawachagua. Irazi baheza Yesu. Na akawaleta akawafikisha kwa Yesu. Yesu arababwira gutya ngo. Na Yesu na anasema. Nanje mbakuya hano. Na yeye ninawachukua sasa. Harahandi handu ngiye kubashira. Ninakwenda kuwaweka fasi nyingine. Basize mwisi. Ninawaacha katika dunia. Ariko sabisi. Lakini wao si kandi sinzaba ngo bakunde kwisi. Na sikuombe kuwatosha katika dunia. Ndashaba ngo walinde wa mubi. Ninakuomba kuwalinda na yule adui. Tuli mwisi abisi batarimo. Ah, tunabaki katika dunia ambapo tuli mwisi au satani tumekidushikiri. Ah, tunaishi duniani mahala ambapo shetani harahandi mana yadushize. Kuna fasi ambapo Yesu ametuacha. Yesu atusigao handu mwisi. Yesu akatuweka hapo duniani. Ngamare kudusiga. Wakati alituacha hapa duniani. Aragenda. Yesu akaenda. Umunsi yagendaga. Siku Yesu alienda. Abwira abigishwa ngo amaze kuturirimbira. Akaambia wanafunzi kama vile wanamaliza kuimba. Ndi mukave mu murwa. Akaambia musitoke Yerusalemu. Murindirire ibyo data yasezeranye. Bali ngoje ahadi ya baba. Yasezeranije iki? Ni ahadi gani baba aliyoisema? Isezerano imeso yari yata Imana yatanze. Ahadi ambayo baba ameileta ni kwari kubyara itorero. Ni kwamba kanisa lizalike. Uburyo itorero rivuka? Anamna gani kanisa tazalika? Subiye abantu. Ah, si kama vile watu wanawazia. Twasomye gutya ngo. Tumesoma hivi. Siku bibirimo yacho gukenuka twakoze. Ah, si kwa kazi za matendo zetu za haki. Hayo kundi mani zibyaritorero. Lakini kuna gisi Mungu peke yake ulizaka kanisa. Hayo kundi mani yalibyaye. Kuna gisi Mungu alizaka kanisa. Kani yalibyaye wa musi wa Pentecost. Na alilizala hiyo siku ya Pentecost. Musi wa Pentecost usohoye. Siku ya Pentecost ilipotimia. Uwagarikizi atubwira ngo bose bari hamwe. Ah, Biblia inasema na kiongoza msaka watu walikuwa pamoja. Kwa nia moja. Bari hamwe. Walikuwa pamoja. Barafuka na wakazaliwa. Turebe kwanza bavuka rero. Ah, tuangalie namna gani walizaliwa. Turebe kundi mani zijalitorero. Tuone gisi Mungu analizaa kanisa. Itorero mbaye mvuga rero. Kanisa ambao ninalizungumzia. Ni wewe nanje. Ni wewe na mimi. Wewe uli hano. Wewe ambao unakuwa hapa. Ukizama hirwe. Una uheri. Ukimana yagutoranije muri bali yabandi. Kwa sababu Mungu amekuchagua miongoni mwa wale wengine. Ibakuramo. Na akakuchagua akakutosha. Iragushingura. Na akakutosha hapo ndani. Iragutandukanya. Na akakutenga. Igushira hano. Na akakuweka fasi nyingine. Ariko zangureba. Lakini tunapochungulia. Sinzi nimba waravuza kuko itorero ryavutse. Sijue kama wewe umezaliwa kama vile kanisa lizaliwa. Reka kugwiringa itorero lizalivuka. Nikwambia gisi kanisa nazaliwa. Urebe nimba ariko wavutse. Na hapo ndipo wani nani? Urebe nimba ariko wavutse. Na wewe sasa uangalie kama ndivyo ulivyozaliwa. Uyu mgabo Yohana. Yohana ni mwene Zebedayo. Mtoto wa Zebedayo. Na nyina ni Salome. Mama yake ni Salome. Ni Muyuda. Ni Muyahudi. Ni Muisraeli. Na mtaifa wa Israeli. Yavukanaga yarafite mukuru we witwa Yakobo. Alikuwa na mkubwa yake Yakobo. Yari umurobi. Na alikuwa mrowaji.
Isaru warumuga wase bawukuriramo inisarabigisha. Na hiyo ilikuwa kazi ya baba yake ambayo baba amewafunza. Umunsi Yesu alikogenda hamagara abantu. Siku Yesu alikuwa akienda kiwaita wanafunzi. Umunsi Yesu yalikogenda akora ubushake bwase guhamagara abantu bitorero libeho. Ah, wakati Yesu alienda anafanya mapenzi yake kwa kuita watu ili kanisa ikue. Sangu y'umwana w'umuhungu kwa rero banase. Akamkuta kijana huyu Yohana kiro akiwa muvivu pamoja na babaye. Na mukuru wiwe. Na mkubwa yake. Imani labahamagara. Mungu akawaita. Yesu anababwira ngo nimunkurikire. Yeye akawaambia munifuate. Ababwirishije ijwi rya authority. Ana alisema kwa sauti ya kiongozi. Kandi ababwirishije ifite imbaraga. Na akasema na sauti ya nguvu. Ijwi ryinjira mu matwi rigahinduka ubusa. Na hiyo ambayo ingia ndani ya masikio na kugeuza nia zao. Ijwi ryinjira mu matwi yawe ubugingo bwawe bukanyeganyega. Ah, sauti ambayo ingia na uzima watu unabadilika. Ijwi ryinjira muri wewe rikakwarika kwangisha ibyo warurimo byose. Ah, sauti ambayo ingia ndani yako na yote yanabadilika. Ijwi ryinjira muri wewe rikagukundisha utahayibona. Yale ambayo sauti nakupendezea yale ambayo hayaona. Ijwi Yesu alikokoresha wa Musa. Ni hiyo sauti Yesu alitumikisha hiyo siku. Arababwira ngo akawaambia hivi Musigeso acha baba yenu nubwato na mtumbwe nishenga na nyavu munkurikire munifuate iryo jambo ryibinjiremo wakati yo sauti ringia kwao nibakora kumutima na ikagusa mioyo yao niweje shubwingo bwabo na maisha yao yakauishwa bitegereza biri muri Kristo Yesu mwana w'Imana wakaangalia yale ambayo anakuwa ndani ya baba ni byari bimurimo wakaona ni baba baba batia yukiwe wakasema huyu mtu atakadi mugabo ndasa na bandi na haiko sawa wengine abakae bare bisho bari barimo akwakaona yale ambayo alikuwa basanga bashabara aramukisha gabugasha mu gitondo muzi aliwafuta wakilala ndani ya maji usiku basanga ko barako bararwana nane ese ni kia akaona wanapigana na ile magamba ya samaki amagamba injanga amagamba ya samaki asanga njokiza bozuzi amagamba injanga ah akakuta kabisa mtalazimo ulivyoingia na magamba ili achana na hayo ariko ibiri muri uyu mugabo ah wakasema yale ambayo anakwenda ili sikia twinjiyemo ili sauti ambayo inatuambia harimo kindu mna kitu harimo kindu mna kitu ndani ya hii sauti kanda na mgongo ni Mungu likiri na akasema tu mnifuate yesi yari kwa jana na aliwapeleka wapi kiagira kizu hakukuwa na hiyo ndio gaharara hakukuwa nafasi ya kulala umuntu mtu umugabo nyaka 30 agiri utagiri nzu mtu wa miaka 30 ambaye hana nafasi ya kulala haleluya amen ariko iryo shwiki lakini sauti yake yo kuhamagara ya kuwaita ifite imbaraga ilikuwa na nguvu ifite ubutegetsi na ina ile mamlaka kwa kutegekesha byari bikurimo bikakuvamo ya kuweza kuamuru yale ambayo yanakuwa ndani yako na kuyaacha kwa kutegekesha kibindi bishasha bikaremwa muri wewe na kuamuru yale mapya yanaingia ndani mwako yanaumbika huyu mgaba yamukurikira hawa huyu mtu akamfuata baragenda wakaenda naye abatoraji 12 akachagua wale tena shara 12 mwa wangapi 12 baba na babiri mwa wale tena shara 12 ni warukiri mtu wa miaka yeye ndiye alikuwa mdogo kwa miaka abandi wasabara bakamaze kumenya ubwenge wengine walikuwa ni watu makamu ariko Yohana lakini huyu Yohana ni warukiri mtu wale plus alikuwa ngari kijana kabisa miongoni mwa wote musore mtu yanyu hawishiruka umwangavu alikuwa kabisa ngara na koma kijana ubwenge bwiwe bukita uri tayari kwa akili yake ilikuwa ingari timamo kabisa ubwenge bwari tayari kwa akili bihaye bifuka na akili yake ilikuwa tayari kwa kupokea yote bashana na Yesu minsi akatembea na Yesu siku zote ukaenda kwa mgenzura yeye akaenda anachunguza gisiesa nafanya aramuitegereza akamchunguza kabisa Yesu nawanga murebe wakati Yesu sasa nani mtazama akamwona masikio yakumumenya akaona huyu ndapenda nijua sana Yesu aramuheshurira Yesu akajifunua kwake bituma Yesu amwikampendwa Yesu akamuita kama ngo numukundwa aramwani mupendwa au umwana afunza kundwa ayichara ah wakati wote alipoketi igiye yisharaga wakati wote aliketi Yohana timbahafu alikuwa anamkumbatia Yohana kugira ngo Yohana banza mumenye cyane ili Yohana mtambue sana Yohana namumenya Yohana kamjua na kumwelewa Yesu Yohana yizurumuka wera wa Musa na yeye akajaro mtakatifu Yohana agenda wa Musa Yesu yagenda gaira hari Yohana siku Yesu alipaa alikuwa pale Musa Pentecoste Yesu Yohana era hari siku Pentecoste tena Yohana alikuwa hapo Yohana ngoja kuandika ayobarwa numuka wera Yohana kaenda kuandika kitabu roho wa Mungu akam yandika magambo yukuri akaandika maneno ya kweli original maneno ya haki tumetereke Yohana hongao atuache kwanza Yohana hapo yandikisha andike saga 3 akaandika hii sura yake ya 3 atuweke ngende itoro lizalivuka
akatuonesha namna gani kanisa nazaliwa. Agenda abwira umugabo mwitwa Nikodemu turamu. Akaandika habari ya Nikodemu ambayo tunaisoma kila wakati. Yari umugabo. Alikuwa mtu kwizi ambaye alijifunza. Mkuru wa Mafarisayo. Ambaye alikuwa ni yeye kiongozi wa Mafarisayo. Yari umugabo w'ijambo. Na alikuwa na neno wakati ule. Yari nini umugabo w'igihugu umugabo. Na alikuwa kiongozi kwa nchi. Alikuwa kama Mafarisayo. Lakini alikuwa ni Mafarisayo. Yari mkuru wa Mafarisayo. Alikuwa mkubwa kabisa wa Mafarisayo. Musa mwagenda asanga Yesu. Siku moja huyu Nikodemu akamkuta Yesu. Aramubwira ngo se. Kamuswali. Yaraje kumubabaza ngo kuganira. Akapenda azungumuze na Yesu. Baraganira na Yesu hali ya musanze. Awa wakati azungumuza na Yesu hapo. Yesu mwamwitegereze. Yesu sasa yalipomchunguza. Asanga uyu mugabo ntaravuka. Akamwona uyu mtu bado yeye hajazaliwa. Ntaravuka. Hajazaliwa. Ntaravuka. Hajazaliwa. Aramwitegereza aramubwira ati Moshe. Ah, wakati aliangalia Nikodemu sana akamwambia ni. Waunganiliza bwose. Gisi tunazungumza na wewe yote. Itefo. Ah, inakubidi sasa. Inakupirie. Inakupasa. Ile necessaire. Ah, ni ya muhimu. Pale obligation il était faux. Ah, ni lazima. Inakukwirie mbujaru kwa kabiri. Lazima uzaliwe mara ya pili. Utajaribu kwa kabiri. Kama wewe hauzaliwe mara ya pili. Ayo magambo kuendesha kifarisayo ngozosha mwisho. Ayo maneno yote ambayo yanakutana na kifarisayo. Hautaingia mbinguni. Amkuri nzira kumlima. Akamwambia kienda kanaga. Akamwambia kisi ya kwenda mbinguni. Ukujaribu kwa kabiri. Ni kuzaliwa mara ya pili. Unatese. Kamuliza. Ungauri kanje. Mtu mkubwa sana. Sasa kaka mtu mkubwa mwa. Yawezekanaje na mimi nizaliwe tena? Igitangaza shambo liremere arandi yose. Ajabu katika maneno yote mazito ni haya. Kwa yali alize. Yeye alikuwa ni msomi. Kandi yali umugabo w'ubwenge. Na alikuwa na akili. Yali ni umugabo w'igihugu. Na alikuwa kiongozi kwa nchi. Yali umugabo w'itorero rya bujya abafarisayo. Na alikuwa kiongozi kwa kanisa la kifarisayo. Agendaga bakamusanga. Wengine wote walimkuta ni Nikodemu. Walienda kutafuta shauri kwa Nikodemu. Hatariko. Mwambiaje? Mwambiaje shambugenge kutaratekereza. Ah, hii neno limufikia lakini hayajiwaza hata siku moja. Atese byashoboka gute kuva ngusubekane byarwa kabiri. Je, inawezekanaje nizaliwe mara ya pili? Yesu anamubwira ngo. Yesu akamwambia hivi. Kuri ni kuri. Ah, hakika hakika. Nutabyarwa na mazi ni jambo. Kama uzaliwe na maji na damu. Na neno. Nutabyarwa ni jambo na mazi. Kama wewe hauzaliwe kwa neno na kwa maji. Nibu tabjarwa ni jambo na mazi. Kama hauzaliwe kwa neno na kwa maji. Ndugu yangu tuzosha mwishu. Yewe mkundwa ndayashuruza abona. Mbareba jina sanga. O wakati nari chunguza. Nikodemu. Nikodemu. Ta jambo ni amuja. Hakuna neno ambayo ime mwishu. Amazi ndara amuja. Maji hayazaliwa bado. Mbaba sababu kanguwa mabesha nari yesha kwa mazi nukubatizwa. Ah, wengi ujidanganya kama maji tu ni kubatizwa. Wea Yesu kubatizwa. Haiko tu kubatiza. Ijambo. Neno. Haleluya. Amena. Ni Kristo. Ni Kristo. Amazi. Maji. Ni umwuka wera. Ni Roho Mtakatifu. Utajarwa na Yesu. Kama uzaliwa na Yesu. Ni umwuka wera. Na uzaliwa tena na Roho Mtakatifu. Ni atakinze kuri wewe. Ah, kungali shida kwako. Habenuguru mnyabwenge. Hata uko mwenye akili. Habenuguru mtunzi. Hatunaweza kuwa tajiri. Habenuguru mgao jambo. Hatunaweza kuwa na neno. Utajaribu kwa kabiri. Kama hujazaliwa mara pili. Utajaribu kwa kabiri. Kama hujazaliwa mara pili. Ijuru linashakinze. Mbingu ingali kwako. Alikose mwa bantu b'Imana mwe. Kwa ndugu. Twabyawe ni jambo. Je, tumezaliwa kwa neno? Twabyawe n'umwuka wera. Tumezaliwa kwa Roho Mtakatifu. Wakukitisha wao shawe n'umwuka wera. Ah, wale ambao umezaliwa na Roho Mtakatifu. Ukukitisha wao shawe ni jambo ry'Imana. Wewe kwa binafsi yako umezaliwa kwa neno na kwa maji. Wahuriye he nabyo? Ni wapi ambapo umekutana na? Nijari mwahuriye nabyo? Ni siku gani? Wapi kubaza wabimenya? Anaye kuswali unaweza kumjibia nini? Wapi kitakino mtima wako na kumgira mtu? Anaye kuangalia roho yako inakwambia nini? Hayo mzimu nyanga tena wewe ni jambo ry'Imana. Je, kuna siku ambapo nikutana na neno la Mungu? Kuna siku ambapo maji yananibadilisha mimi? Nijari. Ni siku gani? Tulimkumbiliza baba Kristo. Ah, tunahubiri wa Kristo. Tukasangao tu watu washekelera. Inakuwa sawa vile kuwabembeleza. Nikakubira ni mtaramsha wewe ni jambo na mama. Hata nikwambia kama ukuzaliwa na neno na mfarisayo mubandi. Hapo basi ninakuaga. Urashaka mfarisayo mubandi. Wewe ungani mfarisayo kwa neno. Aliko mwene data. Lakini mpendwa. Ndio tunasabwe ngo. Ah, inakupaswa. Uzaliwa kwa Kristo. Uzaliwa kwa Kristo. Uzurumuka wera. Na ujaro mtakatifu. Kunda uza makondisho kuja mwishu. Na hapo ndipo utatimiza shurti za kwenda mbinguni. Haleluya. Amena. No shaka ndio kila honga. Ninaweza hata kuachia hapo. Nibu haya umva neza. Kama unanisikia vizuri. Nimbe jambo ry'Imana. Kama neno la Mungu. Utararisoma. Wewe haujalisoma kabisa. Tekelezeho. Na ulitafakari. Kama unasikia neno la Mungu. Ujarike mu bugingo bwako. Na lingie likipenye ndani ya maisha yako.
na niweze kuketi ndani mwako. Ikiwanja chanjo jihari. Na ipate kiwanja kizuri itawale maisha yako. Anaifika kwenye kitu chako. Uriihera mugoro mukirenge. Uyanzie kwenye nyayo za miguu yako. Ugere muruho muri horu horu. Fikisha kwenye kitu chako. Nitera kwiharira. Kama ijatawala hilo. Uranzarwa naryo. Neno hilo. Urashara mufarisayo mubange. Ungane mufarisayo pamoja. Niba maza atarakugeraho. Kama maji hayafika kwako. Ariko ni mugoro ndimubishiko twavuze n'amane. Je, jana tulizungumza juu ya Naamani. Naamani uko mshabugendeye. Namna gani Naamani ilimfikia? Si Naamani wirembe soko tuvuka. Haiko Naamani wa ukoma. Kwa Naamani wimbere. Tulisema Naamani wa ndani. Umosi Naamani ahura ni jambo mumazi. Siku Naamani alikutana na neno katika maji. Jambo lya mbere nuko Elisa yamubwiye. Neno ni ile ambayo Elisa alimwambia. Yaligendeyeho. Alitembelea yeye. Anaenda kuryaga akora kwa kuri na Elisa yamubwiye. Akatembea safari Elisa mubwiye. Akora kijambo ry'Imana ryamutegese. Akafanya gifu. Aragenda mu mushika yibira karindwi. Akaingia ndani ya maji mara saba. Ama mumazi mbere. Wa kwanza akatoka. Asanga harimo imbaraga. Akakuta mna nguvu. Ikukura mu Musiria. Ambaye namutosha kuwa Musiria ndani. Ikamukura mu butu ubukomando yagiraga. Ai namutosha ile makubwa barikwa nayo. Akamukura mu butu dishi mikirizaga. Ai kamutosha ile maneno yote barikwa ndani. Ikukura hilo yaliyaga. Ile uchewa barikwa nayo. Amani yikutasi. Na maana akashuka chini. Akaanza kusema maneno ambayo asiria watu. Napeza mtaka mushani. Akaanza kumusi unipe hata udongo nimesema kitu. Hapa ndio kwa mungu. Yagende kwijambo. Alitembelea neno. Akwa kwijambo ya mugi. Akafuata kisini nimwambia. Asangibara kama mwuka wera. Akasukuta nguvu zinakatika roho ama maji. Kwara limje shongo. Waimbaji wameimba. Alitoka ndani ya maji ni mwingine. Ngo yavuye mumazi ya maji ni mwingine. Yavuye mumazi ya bayuni. Alitoka ndani ya maji ni mwingine. Yavuye mumazi ya hinduse. Yabaye mwingine kubembe byamuvuyeho. Kuko sababu ukoma umetoka. Yavuye mwerabayu ya haya bango nta yindi mana zosamzo. Alitoka ndani ya maji kisa kuna mungu mwingine. Ndoshya gutambira kesi imana ya Israeli. Hakuna mungu mwingine ambaye ni tabudu isipokuwa Mungu wa Israeli. Aho. Hapo. Ndio bali wewe. Je haiko wewe sasa? Ndio wewe Nikodemo. Haweze kuwa Nikodemo leo. Tiwo buri mwene wako na Nikodemo. Haweze kuwa ndugu yake na Nikodemo kwa leo. Tiwo buzijana na Nikodemo. Haweze kuwa natembea na Nikodemo. Tiwo za wibeshu kumeze. Haweze kuwa najidanganya gisi ulivyo. Numuse pake. Mimi ni washirika la Sepake. Numuse pa. Mimi ni mushirika wa Sepa. Mimi ni washirika la Methodiste. Tukabuka na bandi na bandi. Na mengine mashirika ambayo hatutaji. No no tugeze no kuwa komiti. Na hapo tunafikia hata wa komite nao. Nao wanaweza kutembelea hii. Shaka, kitu mwini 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 mwini. Ni kwa sababu neno haijaingia kwako. Ni kitu mwini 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 mwini. Ni kwa sababu hauja kutana na maji. Tuli ya mumazi. Huko ndani ya maji. Hallelujah. Amena. Nikodemu. Nikodemu. Ama za kujumfu. Wakata chiki. Ama za kuivona. Wakata liona. Ni mazi kumunishiramu. Wakati ili muingia ndani. Ya jambo ya mnishiremu. Ile neno ikampenya. Ya mazi ya mugesemu. Na maji ya kamufikia. Uzimshamu wa yeho. Munajua ni nini. Aba farisayo wa Yerusalemu farisayo. Wa farisayo walijua kama ye ni mfarisayo. Nikodemo aza kuisanga mtuma za Yesu. Nikodemo akakwaza kujikuta katika wana wanafunzi wa Yesu. Akawa mwanafunzi mubagabo bikoreye imva ya Yesu umuhambo wa Yesu kumuhamba Nikodemo yarabari ambao walichukua mwili wa Yesu Nikodemo alikuwa miongoni abandi bakazamwa abafarisayo baba mafarisayo wakamuuliza sasa nawe wayu mwigisha je nawe umekuwa mwanafunzi wayu mwigisha je nawe umekuwa mwanafunzi kabundi akamwambia ile wakati wa musi ile siku kura ni jambo ile siku nikutana na mwana na maza temba yubugingo na nikakutana na maji akutiririka uzima Yesu mwana wa imani hiyo siku mimi nimebadilika nikawa haleluya Yesu umvuka itorero zalivuka sikia gisi kanisa na zalivuka zalivuka ina kanisa na zalivuka jambo inazaliwa mwijambo ni kwa neno nikavuka mumazi na inazaliwa kupitia maji kukorizali vya kwa na Yesu ni Yesu mwenyewe mukawera pamoja na Roho Mtakatifu hiyo vihuya byombi haya wawili akikutana nani mwikisha wewe hapo nakuwa kiumbe kipya mtu msha na unakuwa mtu mpya niko tukasoma kitabu cha Tito hivyo ndivyo tulisoma kwa waraka wa Tito haleluya amena ya tumbie kurusha ngo huyu waraka imesema hivi ngara tuhagira na tusafisha aratuhagira aratusafisha ngo niko kuzaliwa kwa kabiri hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili baratweza na anatakasa kugumuka wera kwa Roho Mtakatifu nguvu imani ya Yesu yule ambaye Mungu ampatia Yesu kugumuka wera imani ya Yesu ile roho ambayo Mungu ampatia Yesu 15 za Yohana niko kwa Yohana 14:15 Yesu ndo wala izana na Yesu naye akamleta
na akaimwangia kwa uwingi, akamwanga kwa uwingi, akamwanga kabisa kwa uwingi. Labda wewe hiyo maji yatiririka kwako. Wengine wamekwisha kuamwangia kwa uwingi, wengine watu wamekwisha kupokea kwa uwingi. Yesu na akapokea roho akamwangia kwa uwingi. Waile siku wanafundi wakamwangia kwa uwingi kabisa. Ah, haikukua kidogo. Ah, walikuwa 120. Lakini munifuate hapa ajabu kwa hii. Ka miongoni mwa hawa 120. Wamoja ni miongoni mwa wale pastori aliwasema. Walikuwa bavuga ngo. Walikuwa wanasema hivi. Ah, walikuwa wanasema sasa ni walevi. Wamelewa kabisa. Wengine wanawamwangia kwa wingi. Wanamwanga kabisa kwa wingi. Wengine wanasimamia tu hapo. Mimi kimshabaye. Wanasema nimekujuaje? Hata wandu wasinzi. Wamoja wanasema ni walevi. Watarigeza kumjambo la imani. Kwa sababu hawakusikia neno la Mungu. Watarigeza bakira maji mengi. Wala ambao hawakuingia katika maji mengi. Yeye mshabaye gute. Na imekuwa namna gani? Mimi nilikimshabaye mliki nokitongo. Nini ambayo imekuwa asubuhi? Watu wasinzi. Omelewa. Petra mrabeshi. Petra kaambia mnadanganya. Harisha ni mungi tondesha ni saa tatu. Ingali saa tatu. Amate honda tukwe mekusini. Kwa mira na sheria hairuhusu watu walewe. Hallelujah. Amena. Amate honda tukwe mekusini na sumeria saa tatu. Sheria hairuhusu watu walewe saa tatu. Halika nalabu gira mkibingi binibisha ni waundi. Akawambia hile ni hile maneno. Waundi mwishi. Yule amba mmemuua. Mukamushina maloko ya wanzi baka mwishi. Na mukamutia katika mikono ya wangu waji. Baka muhamba. Waka mzika. Kwa siku ya tatu Mungu akamfufua. Na akajifunua kwetu siku ya maini. Na akatuambia tukoje siku kumi. Ile siku ya Pentekoste makumi tano yeneye. Ah, siku ya makumi tano. Na ndiyo waliwambia ni munaona nini. Wachungshubuye. Waliwamwangia kwa Yesu ya chungshubuye. Wamemwanga. Uyu mwaka shalome tuchungshuburweho. Ah, hii siku shalome Mungu akumwangia kabisa kwa uwingi. Kandi mwabagore bacu mudusumshuburweho. Wa mama tuwamwangia kwa uwingi. Waibate wamwangia kwa uwingi. Wa baba wa ndugu zangu roho Mungu akumwangia kwa uwingi. Basi tupitie kwa neno na kwa roho. Ili tubake katika uwingi. Kunde tufuke. Ili tuweze kuzaliwa. Nikubwire kandi umara kubironga. Nikwambia ukisha kupata hayo. Numara kubironga. Kisha kupata hayo. Zabuvutse. Hapo tayari utakumezaliwa. Hapo utakumezaliwa. Uyu mundabyaye. Kama mutanaza. Iyo mundavutse. Kama mutanazaliwa. Izaiba ngomo ngwarerwe. Ah, ya muhimu ni kulelewa. Kugira ngo turerwe. Ili tuweze kulewa. Ngomo marakumshara ngurushinda tuyaturambisale ngo tugende. Hatuweze kumaliza kuzaa na tuache mtoto hapo. Ngomo marakumshara. Ni lazima ukimaliza kuzaa. Uje mumukingi wa kulea. Ah, ukamate jukumu ya kulea. Bwana asifiwe sana. Amena. Nimba wavu, nimba vukanuni. Kama mtazaliwa leo. Nimba waravusa wa Musa. Kama umezaliwa ile siku. Nimba wa Musa si wawe waravusa. Ile siku ambayo wewe unajua kama umezaliwa. Wale umuntu witaga kukulera. Ah, kuna yule ambaye sasa atakuwa ni mlezi. Kaka ari uburyo bwa kukulera. Na kuna namna ya kukulea. Kama nibyo kukulesha arabifite. Na yale mapaso kwa kukulea yapo. Imani shimwe. Mungu asifiwe. Uturera numuka wewe. Anaye tulea ni Roho Mtakatifu. Numuka wewe na kazi kanu kukulera. Ah, kazi ya Roho Mtakatifu ni kulea. Yesu yako za kazi kiwe. Yesu anafaa kazi yake. Kazi kiwe rakarangije. Na tayari amemaliza kazi yake. Isaya muhayo umuka wera. Ah, Mungu Baba amempatia Roho Mtakatifu. Na wera genda. Na yeye akaenda kaimwangia kwa uwingi. Wakati alimaliza kuimwanga kwa uwingi kwa watu. Akaenda kuume kwa Baba. Na akasimama hapo. Hapo ndipo anatungojea. Aliko bali abachushubweho rero. Lakini hawa ambao wamemwangiwa korokta. Jambo natangije nalyo. Neno ambao tulianza nalo. Yaramubwiye gushango. Alimwambia hivi. Na banga abasabisi. Hawa hawako wa dunia. Na bakuye mwisi. Nimewatosha katika dunia. Lakini nawaacha katika dunia. Kazi zangu wakule mwisi. Anasiombe watosha katika dunia. Kisho sabenu kubalindia mwisi. Ninaacha waomba walindia katika dunia. Yewe umenye kutuwecha ali mwisi. Juweni kwamba tungali katika dunia. Nima waragusungshumuri yehu. Kama tayari umekwisha kumwangiwa kwa uwingi. Urewe nekwisha ali mwisi. Na ungali katika dunia. Nima waragubjara kujaya magambo hii manera kujaya. Kama manele wa Mungu amekuja kwako. Kama nukwa kukukiri mwisi. Ya na kuonesha kama ungali katika dunia. Ungali mwisi lero. Kama ungali katika dunia. Ukeneye kulerwa. Unahitajika sasa kulelewa. Dukeneye kulerwa.
Sisi sote tunahitaji kulelewa. Petro yaravuze gutya ngo. Petro sasa naye akasema hivi. Ngo tumire nk'abana. Tuwe kama watoto wachanga. Kimpinja zivuse. Watoto wachanga ambao wanazifuza matayumu. Na tuhitaji maziwa yasiyogoshewa. Tumwerera. Hapo tukikunywa. Siwa undi umudwinga. Hapana ile maji ambayo yanagoshewa. Yale ambayo yanagoshewa pana. Umwuka wera na mata dafunguye. Roho Mtakatifu ni maziwa ambayo hayagoshewi. Anakuza mtu mundu imbere. Ambayo yanakumalisha mtu wa ndani. Hallelujah. Amena. Huyu mgabuzi kuwazi kulea chana. Huyu baba anajua kazi yake ya kulea. Nikakubwiye. Nikueleze hivi. Mubantu barezwe neza. Watu ambao melelewa vizuri. Ni Samuel. Ni Samuel. Mwene Ana. Mtoto wa Ana. Na Elukana. Wa Elukana. Ama za kuchuka. Wakati tu aliacha kunyonya. Nina yamwe yaramwongeje. Mama yake alimnyonyesha. Ngomare kumuchusa. Wakati alimutosha tuko maziwa. Aramujana. Akampeleka. Amushira munzu yima. Akamwingiza hekaluni. Amushira mwitorero ryima. Akamwacha hekaluni. Ana na Elukana barataha. Ana na mume wake Rukano wakarudi. Akana gasigara honga. Akabaki hapo. Nagezi Lubumbashi. Siku moja nifika Lubumbashi. Basi nikawa barahazi. Kuna sebikawa wanafahamu. Na wandi benshi barahazi. Na wengine wengi wanafahamu. Habahugana bwinshi cyane kuri campus. Kwa campus ya Lubumbashi kuna watoto wengi. Badavi tumenye afaa abandoni. Wanasaka ni watoto ambao wameachiliwa. Leza mfa abandone. Watoto ambao wameachiliwa. Samuel. Samuel. Inete pa abandone. Samuel yeye hakuachiliwa. Yesu mwana wa watau. Yeye hakukuwa mwano ule mtoto ambao wameachiliwa. Abandone na basanze kuri kampise. Hawa ni wa wakuto wa mwano kwa Lubumbashi. Na basanze kasapa. Hapo kasapa ni wa mwano ndio wanakuwa hapo. Hapo nilikutana watoto ambao wameachiliwa. Lakini Samuel yeye walimuleta. Wakamuingiza ndani ya hekalu. Umutamzi Eli ngo amubone. Kuhani Eli wakati alimuona. Amwitegereje neza. Wakati alimuangalia. Arabangu imana kirie kwambara. Akamuona mtoto na sasa. Azanu mwendo tutaba urutindi yose. Akamletea vazi nzuri sana la kitani. Akamwambia efode y'igitare. Akamwambia akamvalisha efode ya kitani. Akirumana ikurana. Akakomana ile. Yambara efode y'igitare. Akavaa ile kanzu. Kanzu. Efodi. Ni kanzu. Ni kanzu ndio alimvika. Efodi y'igitare. Yambara kaba batamshi. Ili likuwa kivaa tu makuhani. Yambara kaba ngibishi baba abakozi b'Imana. Watu wa Mungu tu ndio wao watumishi. Samuel bara ibamchukije. Samuel wakati tu mwandika efodi. Wakamleta akamvika ile kanzu. Na hiyo efodi ya nyeupe. Yambara efodi y'igitare. Hiyo efodi ya mweupe. Abantu walimkombara efodi zitukura. Wengine wanavaa ya nyekundu. Abantu bakambara hizi mikara. Wengine wanavaa ya mweusi. Hizo si za batambyi mwoshe. Hiyo haiko ya makuhani. Ariko yacu tugenewe ni gitari. Lakini yetu ni ya zambarau. Imyambaro dukwire kwambara. Na hiyo ndiyo inatusahili kuvaa. Imyambaro ya gitari. Ile ya zambarau. Uko yakuraga. Wakati wote alipokoma. Efodi nayo yakuraga. Nayo kanzu iko pamoja naye. Gisa nikoma. Efodi kuramanuka. Ile kanzu nayo yakuraga. Gisa nipanga nayo. Efodi kuramanuka. Nayo ina mwendo mukwiria wibihe byibwa byose kwa sababu ilikuwa kumuseri wakati wote. Bwana asifiwe sana. Amena. Hallelujah. Amena. Hiyo myayi hiyo efode twamba herero kanzu ambazo tunazo zipaa leo ni matendo ya haki ya watakatifu. Ni mirimo ikiranu ya bakiranutse. Abantu bashawe neza. Watu ambao wamezaliwa vizuri baki rukundi bazabitwara. Kuna gisi wanatembea umuntu yavuka kama mtu anazaliwa azagi rugo yavusemo. Kuna gisi anazaliwa. Azagi rugo yavusemo. Ana jamaa ambaye anazaliwa ndani. Azagi rugo aho yavusi. Anakuwa na jamaa ambaye anamzaa. Rugo rwa Isaya yavusi. Katika nyumba ya Isaya amezaliwa. Na Isaya babyaye. Kwa jamaa la Isaya amezaa. Kunza Isaya kile kulea. Hapo ni mishurti kwa Isaya kulea. Samuel yashawe ni jambo. Samuel akazaliwa kwa neno. Samuel yashawe ni mukawera. Samuel akazaliwa kwa Roho Mtakatifu. Babu zana wa mukawera ngo murere. Wakamletea Roho Mtakatifu amuleye. Muri ro rugo avusemo. Kwa jamaa hili ambao anazaliwa. Hali ni nyitwarire. Kuna gisi wanaishi maisha yao. Harundi mucho. Kuna mira yao. Harindi vugo. Kuna usemi wao. Harindi ngendo. Kuna gisi wanatembea. Harindi myembarire. Kuna gisi wanavaa. Sinza ni mariko tuli mkwe murugwa wanda kutukavusemu. Angalia jamaa ya baba mausia zari wa ndani. Kwa mbaru kwa data ya duhaye kwa mbaru. Sijua kama wana vaa kama vile baba na itani vaa. Sinza ni mariko tuli mkufu kwa tukulikishu mchawatu tukwa kuyemiki. Sijua kama unasema kama vile
desturi ya mkama Yesu. Hatujue kama tuna desturi gani hapo kwa tunaweza kuonesha kwa wengine. Mkanuwa kwa atu harimukubi izini mbuko sitaba mungu imani. Imi ni moya tukore ni wangi ni mze kwa hali ya mungu. Uri kwa da kuzani mihani umuso wa hanze ukawuzana muna mwacho. Ijo ni mjere kana kutavu samuru nurugu. Wakwitegereza none wosanga utararuvusemo waburi kibyarwa kutararuvusemo kuko ayukora ndiri hwanye ni wavuze hariya imirimo yawe n'umuco wawe amatendo yako na mira yako inyifatire yawe uko iko mukumira isi wewe unavyo iragaragaza kutavuse muri barugo Nero sasa yoni jamu kugira ngo inena mbaro nakwambia washa we na Kristo mwana w'Imana aliyezaliwa na Kristo mwana wa Mungu aba yavuse mu rugo rwiwe tayari amezaliwa ndani ya jamaa yake akurana wa mucho wa Kristo mwana w'Imana na hapa nakuwa mwana wa agakona wa mucho w'Imana na anakomana ile mira na desturi bakakwambika efode nziza na wanakuvalisha efode nzuri ariko se ni wewe wenyine je ni wewe peke yako nzani kumunsu umwe ninakumbuka siku moja Samueli wa mbere bice 10 kwa Samueli wa kwanza sura yake ya 10 mlango wa 6 na mstari wake wa 6 umugabo witwa Sauli mwene Kishi mtoto wa Kishi wa mu Benyamini umuyo wa jamaa la Benyamini agenda shagiri indogo mezase za Simi akaenda kitafuta punda wa baba yake ambao wamepotea washikahura na Samueli akafika akakutana na Samueli waundi wakulie munzu y'Imana yule ambaye amekomalia ndani ya Mungu waundi wambaye fode igita yule ambaye anavaa ile kanzu waundi washawe ni shambo mumuka yule ambaye amezaliwa na roho waundi washawe ni shambo na maji yeye ambaye amezaliwa na roho na maji bahura nawe akakutana naye bamusuka bavuta akamumwangia kwa mafuta baramugira ngo akamwambia hivi baba haye ngingero kazini kazitaru kusinzivuka wakamwambia mifano ine au 5 6 isi baramugira ngo atakushikiri yefo wakamwambia utakapofika huko chini baramugaririya ukifika huko haleluya amena urahura na bana bahanuzi utakutana na matoto wa manabii ngo bavuye ku rusengero ambao watatoka katika kanisa bagenda bachuranga bafite mashako ambao wataenda wakiimba kwa nzenze bagenda baririmba imbaraga z'Imana ambao watakuwa na nguvu za Mungu umuka w'Imana urakuzaho roho wa Mungu atakujilia bara ukumeraho cyane na watakumwangia kwa uwingi umunyao cyane na watakumwangia kwa uwingi bamaze na uhanurane nabo na wewe utaanza kunaka pamoja na wao ndumusha na hapo utakuwa kiumbe kipya wahonga urabugundi hapo utakuwa mtu mwingine kama kujikwa na amani kama vile na amani utageuka mtu mwingine urabundi mungu musha kundi urahi utakuwa mtu mwingine urahindu kuwundi utakuwa mtu mwingine Sauli anagenda Sauli akaenda bashikeza na bana wanuzi akakutanana na hao watoto wa manabii mtu wa Imani muzaho waka roho wa Mungu akamjilia Sauli ahindu kundi mtu Sauli akawa mtu mwingine aliko sino kuri kwa Imani kutana makuru ya Sauli Je hata tunaweza kusema hizo habari za Sauli. Kwani tukwe kwa Sauli numusi wa none. Kwa leo mbona ni sisi wa Sauli. Kwa unaona kuna numusi kwa hizo sabandi bana. Je mnaona kama sisi kwa leo tunakuwa. Tunabanga wa hizo ndi mtu. Je utatoka hapo kio mtu mwingine? Hii Pentecoste. Hii Pentecoste. Kwa tuavuze ngo. Tumesema hiyo kwa kirumuka wa Imani kama muri twebwe. Ni kupokea roho wa Mungu na kwa ndani yetu. Hiyo jambo twagiho twese. Hiyo ndio neno ya kwanza tulianzia. Na muri wewe. Ni kuwa na Mungu ndani yako. Akawa muri wewe. Na Mungu anakuwa ndani yako akakugaburia. Na anakulisha. Umve kuko Sauli. Sikia Sauli. Yaani ndi mtu musha. Sauli akawa mtu mwingine. Ahi ndi mtu musha. Akawa kiumbe kingine. Alerwa na bandi bantu. Akalewa na wengine wao. Kwa mara kumulea neza. Wakati walimlea vizuri. Abu mwami. Akawa mfalme. Kwani kwa sababu mimi? Ni hivyo tauli vilikuwa. Wao ndio wavusa mlicha muri kwa ruko. Yule ambaye amezali katika hiyo jamaa. Janze likunze azabundi mtu. Ipende na isipenda na kwa mtu mwingine. Tito yatubwiye. Tito amesema hivi. Ngoja tukuhagira. Anatunawisha au anatukogesha, anatusafisha. Umuntu umurezi mwiza umuyaya mwiza w'umwana yule ambaye anajua kazi ya kulea mtoto vizuri ajamuhagira anamkogesha anamunawisha akamwoza anamtsafisha gahakikisha kukumwana yeye hapo anaonesha kama tayari mtoto amekwisha Tito yatubiye gushango Tito amesema hivi ngoza tukuhagiza yeye utunawisha akatuhagiza maji na sabuni utunawisha kwa maji na sabuni ubuhanuzi bwa Malaki biravuga gutya ngo kwa Malaki anasema hivi wishabwa ry'Imana ni kisabuni yabameshi neno la Mungu ni kama vile sabuni ya kwa wale ambao wanakuwa maji tukamaje kumenya kwa rumuka wera tayari maji tumejua kama ni roho mtakatifu
afise kwa Roho Mtakatifu. Ni sabuni ya wameshi. Na kwa sabuni ya wameshi. Arije jambo ry'Imana. Na hiyo ndio neno la Mungu. Kwani kwa sababu umulezi neza umwana. Ndivyo mtu wa kazi ambaye anajua kulea mtoto vile anafanya. Sasa hivi umwana neza. Anamsafisha vizuri. Yamara kumwambika neza. Na kisha anamvalisha vizuri. Yamara kumgaulira neza. Na anamulisha vizuri. Muri mjini ndio za wokovu. Kwa nyimbo za wokovu. Yaravuza gushango. Yeye amesema hivi. Maneno ya Mungu ni kwetu. Ah jambo ry'Imana kuri twebwe. Chakula. Nibyo kurya na dawa ya roho numutukiza imitima nguvu ya kusaidia ni imbaraga zibasha kutufasha safari umukristo ku mu rugendo haleluya amen maneno ya Mungu ni kwetu ah jambo ry'Imana ni rya chakula nibyo kurya na dawa ya roho numuti w'umutima na dawa ya roho numuti w'umutima na nguvu ya kusaidia ni imbaraga zidufasha umukristo katika safari ah mu rugendo rusha mwijuru urumva kamara ku mwuka wera na sikia sasa urumva magambo y'Imana yari meza atifu nimushaka ndaza kuibona ah kama unapenda kuiona Tanda kurwara bwa kiumutima. Ah usigonjwe bwa ikwaro. Maneno ya Mungu ni kwetu. Ah ajambo y'Imana kuri twebwe. Chakula. Na nivyo kurya. Dawa. Umuti. Abarwayi. Awagonjwa. Mutima. Ah wa roho. Ijambo y'Imana ni umuti wacu. Neno la Mungu ndio dawa kwetu. Hariho. Kuna dusubira hari hatoya mbare ngiye kurangiza. Ah muniruhusu niende kumalizia turudi kidogo. Harabwa uchango. Biblia inasema hivi kwa Tito. Iradukiza. Ah inatuponya. Itabitewe ni milimo yukianuka twakoze. Ah bila kuangalia matendo yetu. Ahubwo kugimba wazizaye. Lakini kwa kwa rehema zake. Idukirisha kutuhagira. Na anatuponya kwa kutunawisha, kutusafisha. Kuhagirwa. Kutusafisha kuhagirwa kusafishwa na kuzaliwa kuzaliwa kwa kabiri na hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili na kuzaliwa kwa kabiri na kuzaliwa mara ya pili arongera kandati akasema hivi tena akadukirisha anatuponya guhindurwa basha kutugeuza wapya numwuka kwa roho haleluya amena jamge kurangizao nilingi Nena mbaya naenda kumalizia ndilo hili. Umuntu agiribisha bitatu. Mtu anasema tatu. Uyu mubiri, mwili, ubugingo, nafsi, numwuka, na roho. Umuka dawati bgalero. Roho ambayo tunaizungumzia. Inyingi za zabaza vango nicho chicharo chima. Ah hiyo ndio nafasi ya mtu. Chokicha cha tatu chumuntu. Ah hiyo sehemu ya tatu ya mtu. Ni kwa buturo bw'Imana. Hapo ndipo Mungu anakaa. Na ho ni ho buturo bw'Imana. Hapo ndipo makao ya Mungu. Mumuka katika roho. Imana ndiba muri umubiri. Mungu aweze kuishi ndani ya mwili. Huyu mwili wacu ndurachungurwa. Huyu mwili bado kuokolewa. Uzachungurwa munsu. Utaokolewa siku ni moja. Aliko imbere. Lakini ndani. Ili imbere. Ndani huko ndani utambusi mubiri ukipitia kwa mwili ukagera mu bugingo unapitia nafsi utatambuka bugingo unatambuka nafsi ukagera mu gice cha gatatu unaingia kwa sehemu ya tatu atachumuka hapo ni roho nicho ni kimanisha kujaribu akabisha hapo Mungu anapenda uzaliwa mara ya pili hapo ndipo Mungu anapenda aho ngaho niho mu chicharo chima hapo ndipo makao ya Mungu yanakuwa hiyo yesara kama Yesu anakuwa na kitawala hapo azataye kubugingo anatawala hata nafsi yote zipo kubugingo numuka vyafatikanya ah mwili na nafsi sasa vikiambatana nigateye kumubi na hiyo sasa inaongoza mwili kani satani anataka kugerageza na shetani akienda kukujaribu ndata turuka mumuka aweze kuanzia kwa roho hiyo roho atungane mtu aweze kufika hapo kwa sababu ni makao ya Mungu ndata turukane mumubiri ah yeye huja kwa huyu mwili umva Imana ikiza umuntu turusi imbere zamuka Mungu yeye uponya mtu kianzia ndani. Aliko satani akaturuki nyuma haya manuka. Shetani naye upitia nyuma kishuka. Yewe mureka tugumuka wacu. Acheni roho zetu. Umwandishi kitabu cha Tesalonike. Kwa Tesalonike wanasema hivi. Yaravuze ngo murarindwe. Akasema mnahitaji kulindwa. Ninyi n'ubugingo bwanyu na nafsi zenu n'umwuka wanyu na roho zenu pia lirindwe. Bitazaba humugayo. Na ilindwe sionekane kwa lawama. Uba Kristo atagaruka. Wakati Kristo atakaporudi. Kristo atagaruka. Wakati Kristo atakaporudi. Anza kuleba mumuka wa yuko hameze. Ah yeye ataangalia katika ile roho gizi kuliko. Agere no mubugingo wawe ko mwako akiri. Ataangalia gizi nafsi yako. Na wana bila mutunganiye. Akiona gizi na mkuu wa mwili wawe usha mwisho. Na hapo ndipo atageuza mwili wako upya. Aliko se. Lakini jambo ly'Imana neno la Mungu. Nayo mazi.
na haya maji bakushumshumuliyeho ambao wamekumangia kwa umwingi byahera iri yefaso mu mwuka je imaanzia huko ndani kwa roho changwe hano kumubiri awe hapa tu kwa mwili nimba ni kumubiri kama ni kwa mwili tu ulihenda siko bimeze ah unajidanganya haiko hivi Yesu ndiye asumuka kumubiri Yesu akumwanga roho wake kwa mwili Yesu ndiye asumuka kubugingo yeye hakumwanga tena roho Yesu wake kwa nafsi mumuka wayo alimwanga roho wake ile roho ya mwanadamu Niyo saa tuye pastor sebika adusomele ya jambo. Niyo maana jana sebika walisomele neno. Erabu angunyizera wezi. Kasea anaye ni amini yeyote. Ngwa mazi. Imigezi ya mazi. Chemi za mazi zitatokea ndani yake. Itatukiria mumuka. Itatoka huko ndani. Na itapanda. Mugingo, na itafika katika nafsi. Na itamwangika na itatirika kwa mwili. Na haitaanzia kwa mwili kishike yeah, huko ndani. Yewe tuzangu Tuzaliwe mara ya pili. Utangukubwira neza. Acha nikwambie vizuri. Kiwibeshe ngwaravuse. Usidanganye kama umezaliwa. Oya ye. Hapana. Nyumve neza. Unisikilize vizuri. Batukiye ngo. Umetuambia hivi. Ngumu ya guzuha. Mpepo uvuma. Ukumva kwa kwayo. Unasikia gisi upepo unavuma. Ngumu uzumenya iuvuye. Lakini haujue upepo unatoka wapi? Uzumenya ni yuja. Haujue upepo unaenda wapi? Ngo niko ni wapsha wenu muka me. Na ni hivyo aliyezaliwa na roho. Wapsha wenu muka za menwa numuka. Yeye aliyezaliwa na roho ujulikana tu kwa yule bwana kwa na roho. Kazakora ngumuka. Yeye utenda kama vile roho mtakatifu. Akumvikana na banyamuka. Na anasikilizana na wale kwa solaru kwani njumuka. Anatenda kama vile roho mtakatifu. Alikwambia wewe ni mwili, ni mwili. Lakini kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Imani kaumbukisha. Mungu awabariki. Mshari kwa kabiri. Mzaliwa mara ya pili. Mshari kwa neza. Mzaliwa vizuri. Ndimo mshari kwa na kimwe. Msizaliwa kwa kimoja. Mshari kwa na vyombi. Yote mawili mzaliwa. Mshari kwa ni jambo. Mzaliwa kwa neno. Mshari kwa na amazi. Mzaliwa pia kwa maji. Imani wangu mtura mli mwebwe. Na muwe makao ya Mungu. Bila mazi yumuginga datemba vo munda zanyu. Na haya hata mito itatiririka kutoka tumboni mwenu. Kristo akunda tukemrisoje mwisho. Na Kristo hapa tutawaze ili tuweze kufika mbinguni. Imani dumugisha. Mungu atubariki. Imani tuganze. Mungu atutawale. Hallelujah. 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 Tuna metwise. Tuna meburu mtabaza ngwese. Kila mtu ajichunguze. Nabya weni jambo koko? Je, nimezaliwa kwa neno kabisa? Sisi unaona nabya weni jambo? Je, nimezaliwa kwa neno? Sisi jangwe na mazi. Labda sikuzaliwa pia kwa maji. Jangwe na unaona nabya weni na mazi. Labda nimezaliwa kwa maji? Nitajangia nitaherekezwe ni jambo. Hii ambatane na neno. Nitaherekezwe ni jambo. Na hii haikuambatana na neno. Ama hazitaherekezwe jambo. Maji kama hayaambatane na neno. Jambara kama fite. Hayana nguvu. Alikibaraka zikira yuko. Lakini anakuwa na nguvu. Mazi. Kwa sababu maji. Aherekezwe ni jambo. Yanaambatana na neno. Jambara kufuatana na jambi. Na yote mawili yanaambatana pamoja. Na haya yanakuwa na mabadiliko kwa mwili wetu. Tusenge Imana. Tuombe Mungu. Tusenge Imana. Tuombe Mungu. Ugiri Imana yawe. Ambia Mungu wako. Imana umbeze kubyarwa. Mungu nipatie kuzaliwa. Mumazi ni jambo. Kwa kuzaliwa kwa neno na kwa maji. Imana kushiki wanyu. Utakapofika kweko. Udusome jambo la Imana. Utasoma neno la Mungu. Kandi litekerezeho. Na ulitafakari. Ubudasiwa. Na baadaye bila kukoma. Marusenge. Kisha uombe. Amaza kuchufumukireho. Kisha maji akumwangikie kwa uwingi. Kandi kubishi. Na kwa uwingi. Kunisemerwa ni Imana. Hapo uone Mungu. Data watu wesiri mwisho. Mungu baba yetu wa mbinguni. Nakosa Yesu mwami. Umefanya vizuri Bwana. Itore wangu za maraso yawe. Kanisa ambao umeuza kwa damu yako. Aba wakuye mu mwishima wachuraburi. Wale ambao umewachagua kutoka katika giza. Ukawaza na mugami gumwana wa wako. Na ukawaleta katika ufalme wa mwana wako. Data turasaba ngo barindi aho ngaho. Tunaomba watu walindie hapo. Abaterabyarwa neza. Wale ambao bado kuzaliwa vizuri. Bajarishisha mbona amazi. Uwazaliwe kwa neno na kwa Aba abyawe nabo ubacungushuburaho mwinshi. Na wale tayari ambao umeisha kuzaliwa wamwangia kwa uwingi. Ubakirie. Uwavalishe vaza Tunamaliza kwa kuwa amaza kia ya temba ili tufike sengine maja kwa kitirika muli musa tukutuwa tukizgwa ili kila siku tuende tukiokolewa manu bidu hene kima na yatu
but yoyo kama mkuu wetu kani niwezi mugendere hukwari na kila mtu mtetele kisiari vyo kupitia jina la Yesu Kristo mwokozi wetu amina amena tushangirie tena neno